karibuni Faiza's Kitchen, na leo nimewaletea mapishi ya wali kwa samaki wa nazi. Na hapa niko na yogurt ambao nimeitia thumu, pilipili, na wali wetu ndo huu unavutia, unapendeza. Na ingredients zetu za leo ni samaki, tilapia ambao nishamkaanga, pilipili boga lekundu nishalikata, tomato nimetumia mbili, niko na kitunguu kimoja kikubwa, niko na beans hapa nimezikata vipande vidogo, niko na dania, alafu pia niko na thomu na tangawizi ambao nimeshaiponda, niko na kijiko kimoja kikubwa cha manjano ama turmeric, alafu niko na garam masala hapa mixed spices. Niko na tomato ya kopo ambayo ni tomato paste, mafuta ya kupikia, nazi ambayo ni nzito, coconut cream, na chumvi ambayo tutatumia pia. Alafu bila kusahau niko na pilipili hizi ndogo nyekundu. Okay, kwa hiyo moja kwa moja tutatia mafuta ndani ya sufuria letu. Na tutamimina vitunguu vyetu tayari kuanza mapishi yetu ya mtuzi kwanza. Okay, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine, na pia kujaribu recipe hii. Okay, tutakaanga vitunguu vyetu hadi vigeuke rangi ya brown. Kisha tutatia garam masala. Tafuatizia na pilipili boga. Tutaendelea kukoroga, kuchanganya. Okay. Tutapika pole pole kwa moto mdogo ili tusiunguze. Kisha tutatia na tomato zetu. Takoroga kidogo kidogo. Mapishi haya ni rahisi. Kisha tutatia na thomu yetu na tangawizi. Endelea kukoroga kidogo kidogo vikiendelea kuiva. Tatia na turmeric manjano. Endelea kuchanganya mchanganyiko wako kidogo kidogo. Tia na green beans zako. Endelea kupika kidogo kidogo, kuchanganya kidogo kidogo. Tia chumvi kiasi unachopenda wewe. Pia tutatia na tomato yetu ya kopo. Changanya. Hapa hivi sasa hivi mchuzi wetu uko tayari kutiwa nazi. Tutamimina nazi yetu ile nzito. Na kwa vile kuna mabaki baki yamebaki kwenye kikopo, tutatia maji kidogo, alafu tutamimina ndani ya rojo letu ili la mtuzi wa nazi. Hapa nakwambia ni utamu mtupu hapa. Usikose kujaribu recipe hii, ni tamu, tena ni tamu ajabu. Okay, wacha mchuzi wako utokote kidogo. Alafu kisha tokota tutatia samaki wetu.
kama unavyoona. Tutatia samaki. Samaki huu ni kama nilivyokuambia awali, nilikuwa nimeshampika. Kwa hivyo ni kumtia tu ndani ya nazi kidogo, itokote na ndani ya nazi. Msikoroge ukamvunja vunja samaki, koroga tu kwa umbali kidogo kidogo kwa kando kando. Kisha tutatia na hizi pilipili. Hizi ni za harufu tu, ila siku manake zinawasha sana, kwa hiyo sikutaka kuzi toboa ama kuzivunja vunja. Tutatia na dania kwa juu. Okay, na mchuzi wetu uko tayari, unavutia, unapendeza na uko tayari kuliwa, na ni mtamu sana tena sana. Kwa hiyo katika sufuria lingine tutapika wali, na hapa niko na cinnamon ambao ni tatumia, niko na bay leaves, niko na star anise, niko na karafuu, mafuta ya nazi ya kupikia. Kwa hivyo na mchele wetu ndo huu, mimi nimetumia glasi tatu, tatu na nusu hivi. Okay, so tutaosha mchele wetu. Okay, baada ya kuosha nilikuwa nimeteleka maji kwenye jiko, na kama unavyoona maji yanachemka. Nitatia hizi dalasini, karafuu, star anise na bay leaves, zitokote pamoja na maji. Kisha nitamimina mchele wetu ili ujipike, kwa sababu maji yalikuwa yameshachemka. Tafinika. Na usisahau kutia chumvi. Mimi nimetia kijiko kimoja kidogo. Na chumvi utatia kiasi unachopenda wewe. Kisha tutatia na mafuta yetu ya nazi. Mimi nimetumia vijiko viwili vikubwa hapa vya mafuta ya nazi ya kupikia. Tafinika mchele wetu, tuwache uive kwa moto mdogo, na kama unavyoona mchele wetu uko almost ready. Na actually mchele wetu uko tayari hapa, tutaufinika kiasi alafu tutaupakua. Kwa hivyo weka moto chini kabisa. Na kama unavyoona mchele wali wetu uko tayari, na uko tayari kuliwa. Tutapakua kwenye sahani na tutatumia mchuzi wetu wa samaki wa nazi. Kama unavyoona unavutia, unapendeza, na kwambia hapa kujikata vidole tu hapa. Rangi yake yavutia. Alafu tutatia na samaki. Na kwambia hapa ni utamu mtupu dada. Usikose kujaribu na wewe recipe hii. Okay, kama umependa mapishi haya, usisahau kutembelea channel yangu Faiza's Kitchen. Usisahau kushare recipe na wenzako, like video zangu, subscribe, share na wengine. Asanteni sana.